How are you, my friend? Just good. You're good, eh? How was your journey? My journey was also good. It was so good. I've just called here for a short meeting, huh? Tuko na niko na goods kidogo nataka kusafirisha kwenda Nairobi kutoka kwa Kitale. Yeah, so you know how you work, eh? Najua. Yeah, sasa cost yani kwa barabara sijui itatumika pesa ngapi hivi. Uangalie transport hizo magari ngapi zitatumika, cost is a bulk of goods, eh? Sasa kulingana na mimi, kwanza unasafirisha nini, mzigo gani? Ni maua tu kutoka kwa shamba yangu kule nilipanda, so I'm just transporting them to Nairobi. Okay, sasa hapo hivyo unaweza tumia kitu ka kilori hivi, then yeah. It can cost like just 5,000. And then sasa kama time kutoka hapa mpaka kule Nairobi ndatumia kama how long, because unajua staki ya ribike. Nataka ikuwe fast, alafu jam tena kwa barabara, unaelewa? Hapo it gonna depend. Ujue inaweza kuwa usiku, sometimes mchana, kitu kaa hiyo, so itategemea time to choose. So we kisho kuja mapema hivi tuone vile tutapanga, and then ni set kwa gari. Driver niko naye, so don't worry about that. And then you just transport the goods. Okay, that's good. Yeah. So nipeleke okay. Have you come to see me? No, come kuja kuomba maji. Kuomba nini? Kuomba maji. Hai. Yaani umepita zile nyumba zote kuja kuomba maji. Bro. Akili yako nzuri. Akili yangu mzuri. Nakuuliza vizuri, wewe akili yako timamu? Akili yangu timamu. Cheki. Nakwambia hivi. Wewe si wa kwanza. Ona mavazi. Wanahii sehemu ni ya kuvalia mavazi. Kaka, mbona hivyo? Wewe vipi wewe? Hebu jiangalie. Jiangalie. Kaka, naona niko tu fresh. Hebu rejea kule. Rejea. Nenda. Kaka, sorry. Nenda. Sikujua kuja. Nenda tafadhali, tusumbuane. Hebu nenda kwanza chini. Nenda chini. Ulifikaje hapa? Nani kuelekeza hapa? Nilikuwa napita pita hivi nilikuwa nime. Cheki bro. Maskini wanasumbua sana. Unacheki. Sisi tumekuwa biashara. Unacheki. Sasa fanya hivi. Usilete interruption kwa hii kazi. Bure. Wacha nikwambie. Ushawahi wao? Hapana. Nakuuliza ushawahi wao? Sana. Kisha ukiongezewa vingine ukafufuka. Basi ondoka. Sawa. Nakwambia ondoka bwana. Wewe ndio mtu wa mtu hapa. Dakika moja. Usionekane. Nenda. Ondoka bwana. Ndio mtu hapa huyo. Maskini wewe. I threw it so. Habari ya leo? Nzuri sana. Naitwa nani? Naitwa Rosie Black. Rosie Black? Why black aje na wewe ni mweupe? Ni jina tu. Hai jameni. Walai. Lakini vile nimekuangalia hivi. Walai. Mechizika tu yani. Asante. Yani na feel tu yani kuwa na wewe. Hadi mimi nisha fall in love na wewe. Kweli. Walai. Kama ni bamba walai. Yani haga. Yani look yako hadi nimeipenda. Sura yako na. Asante. Ama nipige 360. Ai, nimeipenda walai. Ai, tu walai, bye. Wow, bye. Kala nimeipenda walai. Bye. Bye. Oh!
Chai! Chai! Ndugu yangu, ndugu yangu. Habari ya leo? Poa sana. Kimenipata ndugu yangu. Kwa shida gani? Ndugu yangu alikuwa anatokea sehemu ile. Eh? Nikakutana pale na mwanadada. Ongeza sauti sikusikii. Ai, nikakutana pale na mwanadada. Ndugu yangu. Tukakuwa namkatia ndugu yangu. Nikamkatia mzuri. Akaingia kwenye boxi ndugu yangu. Sasa nikawa natoka kwanza tukaachana akanihugu vizuri. Alikuwa mwanadada mrembo. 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 Sasa nilikuwa natokea na kuja saidia hivi. Ndugu yangu, kuangalia nyuma mara ya kwanza, bado ni yule msichana. Kuangalia mara ya pili, amegeuka amekuwa mvulana. Jameni shetani ndugu yangu. Acha bangi. Nilikukataza acha bangi. Bangi aje ndugu yangu. Kekeli acha bangi. Bangi aje ndugu yangu. Bangi itakusumbua. Si bangi ndugu yangu. Msichana akakuaje mvulana. Ai, shetani ndugu yangu. Kekeli acha bangi. Cheki ndugu yangu. Twende. Isije kukupata siku moja ndugu yangu. Acha bangi. Atakupata ndugu yangu. Wenda wacha mtaka kunipea stress. Ndugu yangu acha bangi. Acha bangi wewe. Mpuzi nini? Dada yangu, mtu wako na bangi. Yaani wewe usijua unatumia bangi gani? Hivi tu misipendi. Yenye umeambiwa usiambie mtu yeyote. Haya. Mimi paka niseme. Paka niseme. Ni mambo ya bangi naanza kwa kijiji. Paka niseme. Hey, mheshimiwa. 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 Natoka hapa na tukio. Welcome. Mbuzi ni. Mheshimiwa. Habari zenu? Nzuri sana. Mko salama? Hey. Salama. Sasa mimi nimekuja kwa. Kwanza nyinyi wenyewe mmevaje? Kweli sisi mheshimiwa yani tumetarajia yani hata sisi kweli yani hatujiwezi. Umeona? Sasa nimekuja kuwasaidia. Ili mkaweze kujiendeleza kimaisha. So mko mnataka aje? Kweli sisi alikuwa tumekungoja hapa hivi. Sisi tunaona hata kama mheshimiwa ukibadilisha hii mitoni yote ikuwe space, tulete maji ikuwe inatembeza maziwa itakuwa sawa. Ndio. Haina shida. Hiyo lazima. Tunajua kwako yani rahisi. Kwako rahisi. Sasa mimi nimekuja kuwasaidia kuimprove nini yenu. Mheshimiwa. Mkamrembo. Asante. Tena mzuri sana. Au vipi ukiacha uheshimiwa alafu kukatie? Ai. Endelea kukampeni pole. Najua usinieke ndani ya jela pole. Niliteleza mheshimiwa. Haina mambo. So. Tu niweke ngapi ngapi hivi? Tuweke kwa simu. Kweli si hatuna masimu. Kweli. Mimi ni ripota wa mheshimiwa, usijali kwa nini nilipata simu. Mheshimiwa huyu ni mzuri. Mheshimiwa piga sera, mwaga sera. Asante sana. Sasa nimekuja leo kuambia kuwa nahitaji kura zenu ili niwa endeleze hii nini? Hii hai maskani yenu lakini ai mbaya lakini haina shida, nitawasaidia tu. Mtakuwa fiti. Asante. Kweli wewe ushapita, ushapita. Mko nyuma yangu? Kabisa kabisa. Pita kura. Haya sawa. Haina mambo. Kwa hiyo hata chai hakuna. Chai lazima mpate. Shida ni kwamba anatumia till. Lipo kwa hoteli basi twende tukunywe. Till ni nini mheshimiwa? Hazin. Ni namba ambayo inaongeza pesa. Apite kura. Unasema aje? Toa maoni. Maoni. Huyu. Hai, saa 12 tayari ule nyumbani kwake huyo. Toa maoni. Huyu ameanguka kura huyo. Ameanguka. Huyu ameanguka. Ameshaanguka. Hakuna sehemu anaenda huyo. Kweli mimi nilitaka hakuna kwanza venye anajifanyanga ati yeye anatoka kwa ile familia ati ya watu wenye wako hapa. Si atumtambui, ashaanguka anaenda nyumbani. Kweli huyu ameanguka. Mimi nilitaka kuwa mwenyekiti wake lakini anakaa na madada. Wewe mkutano hata tusaidie. Nevi daba na. Huyu mwanasiasa yani tunamngoja anatoweka hapa nafikiri ndio mkutano pekee yake tunaweza fanya. Habari zenu bro? Yes mwanasiasa ongea. Eh, habari zenu? Nzuri sana. Nimeshukuru sana kuwaona hapa hivi. Mimi kikubwa nilichowaitia hapa hivi
Ningependa kwanza, tunajua kuna uchaguzi ambao tunagombea. So kwa kile kiti ningetamani sana mkaweza kuniweka kwa hiyo kiti, kwa sababu mimi ngine kwa hiyo kiti bro. Yes. Wewe kwanza utakuwa secretary wangu, una check. Yes, yes. Alafu bro, mimi nakubali. Unanikubali, si ndio? Sasa mimi nashukuru sana kwa sababu najua mimi natoka kwa ile familia ya chini. Najua shida zenye mnapitia, una check. At least mimi niko na experience ya ile hard life, una check. Mimi kuna venye naenda ni organize at least mpate jobs, una check. Naenda create jobs manze, employment lazima mpate kwa vijana, una check. Ni at least room manze nyinyi mnipatie ile kitu, check. Mnipatie ile kiti. Alafu mimi nitafanya tu venye mtataka, una check. So ni hivyo tu. Bwana mimi sina do, una check. Sina do naweza nikawagaa, una check. But nilo tunajua si ni wambi kitu moja. Nataka niwachanue, una check. Unajua mpaka tumie pesa yake kwenda ku campaign. After ameingia kule ndani kwa kiti, atakuwa anatumia pesa zenu kurudisha ile pesa yeye alikuwa anawapatia, una check. Lakini so mimi kama mimi sina do inatumia, una check. So at least nikienda huko najua hakuna hasara nitakuwa nimepata. So nitawafanyia kazi, unacheki. Lakini kazi nayo nawaahidi mtapata. Sasa mimi nashukuru kwa wema wenu kufika hapa hivi. At least nimefurahi. So next meeting next Monday. Asante sana. Bro, bro, bro. Tumekuelewa. Lakini hata buku tu, buku peke yake. Ya nini? Buku bwana. Ah, tafadhali ni ah, saizi sina kitu. Lakini tukutane next time. Tawapatia hata kanicha. Mheshimiwa huyo bonge. Bonge unamwita bonge. Kura kwa bonge. Ile jina yote ni yako. Asaa. Kura kwa kato. Sasa mimi ni kura kwa kato. Sawa. Sawa. Sawa bro. Sitakuja kuchekiana, sawa? Wengine wasijua kwa walagai. Sawa. Ondoka. Sawa.